Bapoti, ono wong shoma shoma. Wan manam toli, wan Amira. Amira? Ule kabura kalo tali wamoj Amira, manam mana yola Amira. Ah, ule tde ma manam ta wakatuwa chambre moja na mahel ma maternité ule, na mama na hima za Amira. Sawa na farda, basa Amira. Ambi. Na wabo tetu. Mwana pa jaulera hanyu mahule, mwana pa jaulera. Ni Amira. Ah. Mwana ta tito na za 14. Pokule sana farda. Mwana mapa jaulera ha. Ule ngambole mbole mwana pa. Mbe haizo tune ule mwana mta. Haizo pia. Ule ana mkini wana ana 12 mkini au 13. Asa Amira. Ono bali rendre na onye brochette tous les vendredis là. Basi mwana mtsole kama a serve brochette bali hama ma brochette tuli. Basi mwana mtsole na Amira rahama na ma brochette tuli Amira. Maskini dunia la leo. Wana wasizawana. Ule dunia la leo. Wana to pia wa Amira, wana tishima tishima fanyao atabaru andrao. Mano wana wa Amira. Wana zali no 14 ans, tishi 12 ans. Basi wa Amira anfambia. On est titi, hein? Hayramu ngomba farda watu tinamne yo. Mana jel farda watu waka namne yo ma jeo karkaratuwa shinda na bunwano. Hayramu ngusufa mba farda watu tinamne yo. Tesho wana tsa mpenzo zwa hea uta wata hao mafunya funya mabonera. Wata hao fuchu mabonera tijamba bubrizao zirenre. Ama, haile amba farda watu tinamde yu, mana jeli farda watu wakana mde yu yu tukato ambu. Wa mshini na lila, mwana na jalila na mwana wangina, mjuo wangina, chini mara majeli. Est-ce que positif ou négatif? Est-ce que toi, tu as une grave? Et tu fais comme moi, j'ai Farda! Oui, maman! Farda, Corena, je vais tout de J'arrive! J'arrive! T'inquiète, il n'y a pas positif ou négatif. Je suis là pour vous. Wanata wara wa Amira. Wanata adiba sa mtishuwa chomba wa Amira. Mtishuwa chomba. Wa mtishuwa mba uka uzishuwa. Mana wa izode hirimu za mbe. Wanaonyo na lukuli kumosha pia nye. Hayramu mwa mba wawe tinamne yu. Aune kama za Amira kama wabres. Manu kama uirongwe kama na baba ukaja mana. Bismillah. Bismillah. Je para suis surprise. Je suis surprise.
Wa mumulita.